Eh, boze, si unipeleko pesa. Pesa so kila kitu. Rara here, man, shit. So hizo ni gani? Sasa hizi pesa ndio kila kitu. Wacha niongee na Ngashu. Ngashu, niko hapa na 120, nataka nikupea utoe 50. Sasa 120 toa 50, imebaki gapi? Mimi sijui. Si unijibu. Kuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Itabidi uuliza watu wako 150, 120 ukitoa 50 tabaki ngapi? Jumi sijui. Mimi nimekupea tu pesa utoe 50. Hey, y'all, come look at this. Balance ni ngapi kila mtu? Ni pesa 70 zangu nataka kwenda kukula chapati 4. Nataka kukula leo chapo 4. Unakula chapati 4. Chapati 4. Hey. Sana. Wewe ni kama unakula. Unakula. Mimi ni Mluya na lazima nikule. Mimi ni mkulaji. Wewe ni kama unakula. Unakula ngapi? Nakulanga 4. Chapo 4 kanyari. Wani usiki chapo 4 zote na. Na kikombe gapi ya chai? Na kikombe moja ya chai. Na nyama? Kilo. Kula nyama kota. Kota. Kota? Eh. Itubu kota. Aiyo, acha wewe. Shidaku kama utaki kwa mi. Nganga, nataka tufanya introduction. Jina lako na kazi unafanya. Mimi ni Petra. Majina yangu ni James Maina, mimi ni daktari. No,